Wanadamu wanaangaika sana katika kutafuta riziki. Kiswahili kizuri. Napenda Kiswahili cha Biblia. Kwamba riziki. Kwamba kila mtu angependa apate riziki leo. Kwamba unaposhughulika upate leo, ufanikiwe leo. Basi Yesu alitufundisha. Akasema omba. Kila itwapo leo omba, utupe riziki zetu. Leo unaomba hivyo kwamba Mungu akupe riziki zako. Usiende bila pengine chakula. Usiende bila nguo. Usiende bila mahali pa kulala. Usiende bila ulinzi wa Mungu. Tunataka nguo, tunapenda chakula, tunapenda familia, vitu vyote hivyo tunapenda Mungu atupe. Sasa kila itwapo leo lazima umuombe Mungu. Geukie mwenzako mwambie kila siku omba riziki kwa Mungu. Mwambie Mungu utupe leo riziki zetu. Na usitamani kitu cha jirani yako. Na rafiki yako. Na jamaa zako. Na nchi yako. Usitamani vitu ambavyo sio vyako. Hapana. Uwe mtu ambaye unaomba kwa Mungu. Kile unachokitaka Mungu anacho. Kuna watu wanataka nyumba, wanataka magari. Katika Zaburi tunasoma magari ya Mungu ni elfu, maelfu, maelfu, maelfu. Si unaona? Vitu vile ambavyo sisi tunahitaji Mungu anavyo. Sema amen. Na pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Biblia inatuambia hivyo. Sema amen. Paka na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kuna shida gani ukimuomba unapoamka na kumwambia Bwana leo utupe riziki zetu? Kama ni pesa, kama ni magari, kama ni dhahabu, kama ni Tanzanite, yote ni riziki tu, Bwana atupe.